Habari zenu. Karibuni katika filamu ya Nyenzo za Jaika. Kujenga uwezo wa kampuni kwa kutumia mbinu za Kaizen. Hiki ni kipindi cha tatu cha Kaizen kutoka Jaika. Usimamizi bora. Jina langu ni Kenichi Inaba, mtaalamu kutoka Jaika. Kipindi kilichopita Bwana Kakiuchi alielezea umuhimu wa kudhibiti upotevu wa rasilimali. Kwa Kijapani tunaita muda. Ili kuongeza faida kwa kampuni. Katika kipindi cha leo, nitatambulisha mifano miwili ya kampuni zilizoboresha usimamizi kwa kutumia mbinu za Kaizen. Kabla tujaenda kuona kazi za kampuni hizo, ngoja nielezee kwa ufupi mbinu za msingi za Kaizen. 5S na kudhibiti upotevu. 5S, umeshawahi kusikia hili neno? Ni dhana ya msingi ya kuongeza ubora na ufanisi wa utendaji kazi na kutengeneza mazingira rafiki mahali pa kazi. Neno hili liliibuliwa na kiwanda cha Kijapani. Kwa Kiswahili linatafsiriwa kama sasambua, seti, safisha, sanifisha na shikilia. Neno hili linaitwa 5S kwa sababu ya maneno matano kwa lugha ya Kiingereza yanayoanziwa na herufi S. Maana zake ni sasambua. Yani, tenganisha vitu unavyohitaji na usivyohitaji, kisha vitupe usivyovihitaji. Seti, vitaharishe kwa mpangilio mzuri vitu unavyohitaji kwa matumizi. Safisha, yani, safisha mahali pako pa kazi pawe nadhifu muda wote. Sanifisha, weka taratibu, kanuni na mifumo thabiti ya kudumisha mpangilio safi na nadhifu wa mahali pako pa kazi. Na ya mwisho ni shikilia, yani zingatia kanuni zote zilizowekwa. Jambo la muhimu ni kwamba hatua hizi tano, 5S, zinatakiwa zifuatwe kwa mpangilio huu. Tutekeleze kila hatua kwa kubadilishana mawazo ndani ya kampuni. Kifuatacho, napenda kuitambulisha dhana ya kudhibiti upotevu unaoathiri tija na ubora. Unapozingatia tija na ubora, ni muhimu kudhibiti upotevu wa rasilimali katika mchakato wa uzalishaji. Hii ni kwa sababu kutokudhibiti rasilimali kuna athiri tija, hasa kwenye ufanisi wa kazi, na ubora, hasa kwenye kasoro au hitilafu, hata muda wa kukamilisha jambo. Inasemekana kuna aina saba za upotevu wa rasilimali katika kiwanda. Aina hizo saba za upotevu ni uzalishaji kupita kiasi, kusubiri, usafirishaji, uchakataji wa kupitiliza, kiasi cha mali galani, mwendo na kasoro au hitilafu. Maana zake ni ya kwanza ni uzalishaji kupita kiasi. Hii ni kutengeneza vitu visivyohitajika. Ya pili ni kusubiri. Kutoweza kufanya kazi kwa kusubiri nyenzo. Ya tatu ni usafirishaji. Yani kuhamisha, kuhifadhi vitu kwa muda zaidi ya inavyohitajika. Ya nne ni uchakataji wa kupitiliza. Yani kujikita kwenye michakato isiyo na umuhimu wowote. Ya tano ni kiasi cha mali galani, kutotumia bidhaa zilizomalizika au zilizokaribia kumalizika kwa wakati. Ya sita ni mwendo, kuzunguka badala ya kufanya kazi. Na ya saba ni kasoro au hitilafu, yani kutupa, kurudia kazi au kurekebisha bidhaa yenye kasoro au hitilafu. Nimeelezea vitu vya msingi tu mpaka sasa. Filamu tuliotengeneza mwaka jana imeelezea zaidi kuhusu 5S na kudhibiti upotevu wa rasilimali. Unaweza kuipata katika maktaba ya Jaika mtandaoni. Tafadhali iangalie. Sasa ningependa kutambulisha mifano miwili ya kampuni. IPDT, kampuni ya matengenezo ya magari, inayomilikiwa na kampuni ya magari ya Nisho, imepunguza upotevu na kuongeza uzalishaji kwa kutumia mbinu za 5S. Nimefanya mahojiano na mkurugenzi mtendaji kuhusu hatua za kuanzisha 5S, changamoto alizokumbana nazo na njia anazotumia sasa.
Habari, nimefurahi kukuona. Mimi pia. Karibu ndani. Asante. Kampuni yako imejikita kikamilifu kwenye 5S. Moja ya mbinu kuu za Kaizen. Kwa nini? Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya mitandao. Niliacha kazi na kujiunga na kampuni hii inayoendeshwa na baba yangu. Namna hii, ndivyo nilitambulishwa kwa wataalamu wa 5S wanaofanya kazi kimataifa. Kazi ya kutengeneza magari inahitaji vibarua wengi. Ni muhimu kwa wafanyakazi kufanya kazi kwa pamoja na kwa ufanisi. Niliwauliza wataalamu kwa ushauri, wakanitambulisha kwa 5S. Ndio nikaamua kuufanyia kazi. Nilisikia kuhusu 5S. Nilijua inahusu kufanya kazi kwa usafi na mpangilio. Ilikuwa hasa kuweka vitu kwa usafi. Hivyo ndivyo ilikuwa dhana yangu ya awali. Lakini haikuwa nadharia tu. Wataalamu walinionyesha jinsi inavyofanya kazi kiurahisi. Nilishawishika kuamini na kuwa ingeweza kutumika kwenye kutengeneza magari. Kwa mfano, tukiwa tunabadilisha spare, tunaondoa iliyoharibika na kuweka mpya. Ni vyema kuweka vitu kwa kinyume ukiwa unabadilisha vile vilivyoharibika. Tukizingatia hatua hii ya msingi kwenye utendaji, tunaweza kuepuka makosa mepesi. Hatua zipi hasa za 5S mnazozifuata? Sasambua, seti, yani weka kwa mpangilio, safisha, sanifisha na shikilia. Niliambiwa nizingatie utaratibu huu ili nifanye kazi. Kufuata mpangilio huu ndio la msingi. Baada ya kujadiliana na wafanyakazi wangu, tulipanga utaratibu utakaolingana na mazingira ya kampuni yetu. Tulitekeleza na kurekebisha tena na tena. Hivyo ndivyo tulivyofanya. Tulivyoanza 5S, nilikuwa mkurugenzi mtendaji. Rais wetu aliyepita alikuwa kwenye kundi la watu wazima zaidi. Hakupendelea kutupa vitu. Hatua ya kwanza ya kufanya kwenye 5S ni sasambua, yani kutupa vitu. Hivyo, tulipishana mitazamo. Kulikuwa na changamoto nyingine. Hisia zangu ziliniambia 5S italeta matokeo bora, lakini wafanyakazi wangu hawakuona hili. Nilikuwa na kazi nyingi. Kutekeleza 5S ilikuwa ni kazi ya ziada baada ya kufanya kazi zetu za kawaida. Wafanyakazi wangu walichoka. Nilikuwa na wasiwasi kuwaomba waongeze 5S kwenye majukumu yao. Nikaamua kuanzisha jambo hili mimi mwenyewe kama rais, kuanzia juu kwenda chini. Hivyo baada ya wafanyakazi wangu kumaliza kazi zao, niliendelea kufanya kazi mpaka usiku sana. Kampuni inapofanya jambo jipya, mmiliki anatakiwa kuongoza na kisha kuomba msaada. Naamini msimamo huu ni muhimu sana. Sasa tunafanya kazi kwa utaratibu wa kutoka chini kwenda juu. Ninawasema wafanyakazi wangu kwa nadra sana. Naweka akilini kuwa kila mfanyakazi anafikiria kwa namna yake. Tunaona vibandiko hapa. Je, ni wafanyakazi wako wamebuni hili? Ndiyo. Waliamua kuweka vibandiko katika kila kitu. Vipuri hivi vinamilikiwa na wanaotuletea vipuri husika. Hivyo, hatuwezi kuvipoteza. Tunatumia vipuri hivi kutengeneza magari papo hapo. Hivyo, tunahitaji tuwe na kiasi fulani cha hifadhi ya vipuri hivyo ili kuhakikisha kuwa wateja wetu wanaridhika.
Kwa mfano, tunapangilia vitu kwa kuviweka vibandiko. Hapa tunaona mistari inayotenga eneo kwenye sakafu. Je, inaonyesha ni mahali gani vitu viwekwe? Ndiyo, inaonyesha ni wapi vitu virudishwe baada ya kutumiwa. Hivyo, kila mtu ataweza kuweka mahali sahihi baada ya kutumia. Sawa, wafanyakazi wako waliamua kuweka wapi baadhi ya vitu? Waliamua kutenga maeneo ya kila kitu, wao wenyewe. Kwa hiyo, kampuni yako ina mfumo au utaratibu unaoruhusu wafanyakazi wako wafikirie wao wenyewe? Falsafa ya msingi ya kampuni yetu ni kujiwekea sisi wenyewe kwenye nafasi ya wateja wetu na kuwaza jinsi ya kuwafanya wawe na furaha. Tunabadilishana mawazo na jinsi ya kufikia lengo fulani. Hili daima huwa akilini mwetu. Ni vitu gani vipya mmejaribu katika miaka ya hivi karibuni? Linapokuja swala la kuongeza uzalishaji, matumizi ya kompyuta ni lazima. Kuanzia mapokezi hadi mpaka kukamilisha matengenezo, tunatumia njia hiyo hiyo ya mtandao na vifaa husika. Watu wetu wa mapokezi, watu wetu wa utawala, mafundi wetu wote hutumia vifaa hivyo na wanaweza kupata taarifa sawa. Ni muhimu sana. Hizi ndio kazi zetu za siku. Tumeweza kuona taarifa kwenye karakana na ofisi. Kila mmoja anaweza kuona nani anafanya nini kwa wakati mmoja. Kama hii ingekuwa katika maandishi, ungelazimika kutafuta na kuirudia tena. Kwenye kompyuta, tunaweza kuongezea kitu kwa kubonyeza na kufanya mabadiliko ya kupeana taarifa kwa wakati. Je, imefanya kazi kuwa nyepesi? Ndiyo, hatuhitaji tena kwenda mbele na kurudi nyuma katika ofisi yetu au karakana yetu. Ningependa kukuuliza kuhusu kalenda yako mtandaoni. Je, imefanya wepesi kwenye upangiliaji? Ndiyo, tunatumia kalenda ya Google. Faida yake ni kwamba unaweza kuitazama ukiwa ndani au nje ofisi. Hicho ni kitu bora. Tunapopata maombi toka kwa wateja wetu, tukiwa nje ofisi, tunaweza kuangalia mpangilio wetu na kuongezea palipo wazi. Kumbe, kusasambua vitu kwa taarifa ni sawasawa kwenye kanuni ya 5S, zina athari za nguvu. Kwa kusasambua taarifa na kuziondoa zile zilizo na umuhimu, tunaweka mazingira rahisi ya kupata taarifa muhimu. Tunapohitaji taarifa ni rahisi kuelewa utaratibu, na inapobidi tunaweza kubadilisha. Ni kama 5S kwa ajili ya taarifa. Je, kumekuwa na mabadiliko yoyote kufuatia matokeo ya 5S? Ndiyo, sasa tunatoka kazini mapema. Hii inamaanisha uzalishaji wetu umeongezeka. Tunatengeneza faida zaidi na makosa kidogo. Katika kutekeleza 5S, tunaweza kuona upotofu wa taarifa. Tunaona maeneo tunayoyaruka. Kwa kutumia neno 5S, mazungumzo yetu kazini yameboreshwa. Nahisi hii ni jambo muhimu sana. Jambo hili limeleta athari gani katika biashara yako? Tunaona matokeo yake vema kwenye matokeo. Mauzo yetu hajabadilika sana, ila faida yetu imeongezeka. Faida yetu inayotangazwa ni kama mara tatu ya duka la kutengeneza magari ya kiwango chetu. Ni kwa sababu ya uzalishaji wetu wa juu, na wateja wetu wanalipa kiasi sawa kwa bidhaa zetu.
Je, ni kitu gani cha muhimu sana katika falsafa yako ya uongozi? Ni 5S. Kwa neno hili moja, tunataka kuleta uadilifu kwenye kampuni yetu. Ni matumaini yetu kwamba kwa kufanyia kazi 5S kamilifu, tutafika malengo ya falsafa ya uongozi wetu. Kitu kingine ni ropoyoshi. Hii inamaanisha kwamba kampuni yetu itafanikiwa ikiwa kila mmoja anafanikiwa. Wafanyakazi wetu, familia zao, wasambazaji wetu, wateja wetu na jamii yetu. Bila ustawi wa wahusika wote, kampuni yetu haiwezi kuendelea wala kujikidhi. Hivyo, hisia zangu juu ya neno hili ni kubwa sana. Uzalishaji na faida sio kila kitu. Wafanyakazi wetu, wasambazaji na familia zao. Lazima tuwape stake zao wote wanaohusika na kampuni yetu, na ndivyo tutaweza kukua pamoja. 5S ni mbinu sahihi ya kufikia lengo hilo. Hivyo ndivyo ninavyohisi. Katika utekelezaji wa 5S, moja ya mbinu kuu za Kaizen ulikutana na ugumu mkubwa sana awali. Lakini kwa kuhamasisha 5S, kampuni yako imefanikiwa kusanifisha na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Ili kufanikiwa zaidi, ulileta matumizi ya mtandao na vifaa vyake. Asante kwa kutushirikisha uzoefu wako wa thamani. Katika mfano huu, tunaona shughuli za 5S sio tu zimejikita katika kutekeleza kwa kuboresha nyenzo za kazi, bali pia kupanua wigo wa michakato ya kazi za kampuni nzima. Twende kwenye mfano unaofuata. Mimi na Bwana Kakiuchi tulitembelea kampuni iliyopo Hokkaido, kaskazini mwa Japan, na kujifunza kuhusu mbinu yao ya kipekee ya kufundisha wafanyakazi wapya kwa kuchukua filamu ya kazi ya mtu mbobezi. Naitwa Nakayashiki. Nimefurahi kukufahamu. Kwanza, ufundi uwashi unaweza usifahamike na watazamaji wetu. Tueleze kuhusiana na kazi hii. Fundi mwashi hutumia vifaa maalum kujaza kuta na sakafu. Wana ujuzi mkubwa kwenye matumizi ya kila kifaa. Uwashi huhitaji ujuzi wa kiufundi wa hali ya juu. Naamini biashara yako imekumbana na changamoto za kipekee. Tunatengeneza bidhaa kwa kutumia mikono. Hivyo, kuwafundisha wafanyakazi kwa kiwango cha juu ni muhimu sana. Hii ndio changamoto kubwa sana kwa kampuni yetu. Kuna swala pia la kuzeeka. Kwa biashara yetu kuendelea, inatulazimu kubadilisha wafanyakazi wanaozeeka ili kuendeleza ubora wa kazi yetu. Kukabiliana na changamoto hizo, ni mbinu zipi za Kaizen kampuni yako imezizingatia? Tunaita mfananisho. Wafanyakazi utizama video za mfano ili waweze kuzalisha kazi kama hiyo. Pia hutumia filamu kulinganisha kazi zao na kufanya kuwa sawa sawa kabisa.
Hivi ndivyo tunavyowafundisha wafanyakazi wetu chipukizi. Kuzalisha sawia ndio lengo letu. Hujifunza kupitia mfumo wa filamu na kufuatilia kwa ukaribu sana kazi zao. Ni mfumo wa kujifundisha mwenyewe zaidi kuliko kuelekezwa. Wafanyakazi mara kwa mara hugundua tofauti na makosa. Kupitia hatua hii, jicho ambalo alikufunzwa hubadilishwa na kuwa jicho makini na la kiuchunguzi. Programu yetu ya kwanza kazi huwa ya umakini sana. Hali ilikuwa mbaya kabla hatujaanza. Wafanyakazi wapya hawakuendelea vizuri kabisa. Imetimia miaka 10 tangu tuanze kutumia mtindo wa filamu. Tumefanya kazi kuiboresha kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10. Tunaye hapa mwanachuo. Tulimwambia atazame filamu na kutengeneza. Hili ni jaribio lake la kwanza. Ngumu kidogo. Saa moja baadaye. Kipi ni bora? Cha pili. Kwa nini unadhani hivyo? Anaonyesha kutumia mwili wake zaidi. Awali ilikuwa ni mikono zaidi. Sawa. Nimemuonyesha mfano huu ili uweze kumsaidia kuelewa. Ukiwa unafanya kazi za uashi, kifaa chako huenda sambamba na ukuta. Huwezi kupiga plasta ukuta vyema kwa kufanya hivyo. Mkono wako ukiwa karibu sana na ukuta, utaacha alama za kifaa chako. Mkono wako ukiwa mbali sana na ukuta, hutaweza kutumia kifaa chako vizuri. Sasa ni jinsi gani tunaweza kuweka kifaa chetu cha ukuta sambamba? Tunafanya hivi. Nimewaambia waweke kifaa hapa. Huu ni mfano. Sasa, jinsi anavyorudi nyuma. Kwa kuwajengea jicho la uchunguzi, unaweza kufanya hivyo mwenyewe kwenye maeneo mbalimbali ya kazi na kujifunza kwa wakubwa wao. Kiukweli, mafundi hupata ujuzi kwa kuangalia. Lakini tumelizungumzia hili hapo awali. Leo tunaweza kutazama filamu kupitia vifaa vya kidijitali. Kuangalia na kujifunza ni rahisi zaidi. Vifaa hivi vya kisasa vimetusaidia mbinu za kisasa za kuchunguza. Kila mmoja anaweza kufikiria namna yake ya kuboresha, kuendeleza na kuwa mfano wa baadaye. Baada ya kuajiliwa, watajiendeleza wao wenyewe. Hivyo, kuwa na waajiliwa wapya wanaojifunza kutoka kwa wazee mbinu mbalimbali ni muhimu kwetu. Baadhi ya makampuni makubwa hutumia filamu na kuchunguza taswira katika kipindi hichi cha mabadiliko ya kidijitali. Kwenye baadhi ya mifano, hutumia akili za kuundwa kwenye mitandao kutambua ni kwa jinsi gani uharaka wa kazi unaweza kuboreshwa kwa uwiano. Kuwa na wafanyakazi chipukizi kuangalia filamu, kufikiri wao wenyewe na kuwa bora. Ni njia rahisi na yenye gharama nafuu na ufanisi kwa biashara ndogo. Mpangilio huu hufahamika kama mfumo wa uhandisi wa viwanda katika maktaba ya Kaizen na kuboresha uzalishaji. Umeshawahi kukutana na mpangilio huu wa kazi na uchambuzi kipindi chako chote cha uzoefu? Ndiyo, kama mmiliki wa kampuni ya uashi, nimewaza jinsi ya kuwawezesha wengine kupata ujuzi wa kazi za uashi kwa kundi la watu 10. Kutoa dekiri yoni sasele kutoka dekiri kato kangaeta tokini,
Nimezingatia zaidi kuvunjavunja hatua moja baada ya nyingine ya utendaji na kuipa sauti kila hatua. Hatuhitaji akili za kuundwa mitandaoni. Kutumia akili za binadamu ni bora zaidi. Naamini wale wanaoweza kufikiria wenyewe hupata hisia ya kukamilisha jambo, maendeleo na furaha. Kujisikia wana uwezo zaidi ya vile wanavyofanya siku iliyotangulia. Kupokea sifa hakukufanyi uwe na furaha zaidi. Bali ukitambua kuwa umeongeza ujuzi wako kwa kufanya kazi kwa jitihada, uzoefu huo utakupeleka hatua za mbele zaidi. Mafunzo yetu ya mwezi mmoja yanawafundisha jinsi ya kujichunguza wao wenyewe. Mchakato huu huwapa uzoefu wa mafanikio pamoja na maendeleo binafsi. Hali hii inawafanya waipende kazi yao. Hii ndio lengo letu wakati wa mafunzo. Leo hii, wamiliki wengi wa biashara wanakuja na kayashiki kupata ushauri. Tunamuomba angalie filamu ya kazi za uchakataji wa chuma na kumuomba atupe mawazo jinsi gani angefanya kazi hiyo. Jambo la msingi zaidi hapa ni jinsi gani chuma kinavyoweza kuwekwa kwenye mitambo. Nitaifanya kazi hiyo katika hatua tatu. Nitatenga hatua zisizo na umuhimu na kuacha zile za muhimu mpaka mwisho katika kufunga mashine mahala pekee. Muda wa kuifanya kazi kwenye mashine utofautiana kulingana na wingi wa kazi na mpangilio kutokana na utaratibu uliowekwa. Hatua ya kwanza ni kunyofoa. Hivyo, nitaanza kwa kutambua ni vitu gani vya msingi kufikia katika hatua hiyo. Tunaweza kwanza kuona vitu vyenye uwiano kwa kunyofoa kutoka kwenye chuma kitupu. Inaweza kuwa ni jinsi unavyoinua chuma kitupu, ukiipangilia kwanza. Jinsi unavyolegeza au kuitoshelezea tokea juu au chini. Itafsiri kwa maneno. Sawa. Kwangu mimi, kutumia mifano sio tu kuhusu utendaji. Ukiangalia mfano huu, naweza kuigawa kwenye hatua nne au tano, tofauti na kama kuingiza, kusaga au kung'arisha. Tunaweza kufikiria jinsi ya kuingiza chuma. Kama ukitumia kifaa cha kuinulia, winchi, ni wapi sahihi pa kushikiza? Hapa alitumia kifaa maalum cha kukazia na kukaza. Hufanyika hivyo mara zote? Uzembe katika hatua moja ya utendaji unaweza kuchangia kuharibu kazi nzima. Kwanza ningewataka wafanyakazi wajifunze kutoka kwa mmoja wao anayefanya kazi vizuri. Baada ya kujifunza kutoka kwa huyo mmoja wao, wanaweza kujiendeleza vizuri zaidi. Unavyozidi kuwa mbobezi, ndivyo unavyozidi kupata majibu. Ujuzi ni sawasawa na programming, mpangilio. Kama huna mpangilio wa kazi, huwezi kuwa na matunda mazuri ya kazi. Kazi za kiwango cha juu zinahitaji mpangilio unaozingatia muda. Mpangilio huo ni muhimu katika kuendesha programu yoyote. Swali la kujiuliza hapa ni kama kila tamko la utekelezaji linafuatiwa na vitendo au la. Binadamu hapo vizuri kwenye kubuni kile ambacho hakijaelezewa vizuri. Kazi zetu mara chache sana hutumia mashine. Badala yake, tunazingatia zaidi ukuaji binafsi. Kwa kuingiza hili kwenye mpango wetu wa mafunzo, wafanyakazi wanaweza kuendelea bila neno kutoka kwangu. Haigharimu chochote. Huifanya kuwa njia bora ya kuendelea.
Rais Nakayashiki ametuonyesha mbinu rahisi na isiyo na gharama ya kutumia Kaizen. Kwa hakika inaweza kunufaisha kampuni nyingi barani Afrika. Kwa namna yoyote ile, tumia mbinu hii kwa ukuaji wa biashara. Nilishangazwa kuona huo uongozi wa Nakayashiki Sakan Kogyo unatumia mbinu ya filamu mfano kutengeneza mfumo unaopanua wafanyakazi kimawazo ili waweze kufikiria na kujiendeleza wenyewe. Nadhani hii ndio sababu wameweza kukuza kampuni yao kwa uendelevu. Tumeona mahojiano na kampuni mbili mpaka sasa. Nimegundua kitu kimoja kinachofanana. Kampuni hizi zinaendelea kutengeneza faida na kutumia Kaizen kuboresha thamani ya shirika. Mr. Kakiuchi, ni hoja gani unayozingatia zaidi kwenye mifano hii miwili? Jambo moja jingine linalofanana na ningependa kulizingatia ni kuwa kampuni zimefanikiwa kukua kwa kuzingatia mbinu za msingi za Kaizen kama 5S na vielelezo au vionyeshi. Na jambo la msingi katika ukuaji ni rasilimali watu. Kama nilivyoeleza katika sehemu ya kwanza, rasilimali watu ni msingi wa thamani ya fikra za kampuni. Na ninaamini kwamba thamani ya rasilimali watu iliyoimarishwa na Kaizen itakuwa ni nguvu kubwa kwa kampuni. Hii ni kwa sababu ujuzi waliopata wafanyakazi kutokana na shughuli za Kaizen utawawezesha kujiwekea malengo yao, kubaini changamoto na kuja na suluhisho zitakazowezesha kampuni kukua kutoka chini kwenda juu. Kumbe hili linafanikiwa kupitia majaribio ya mbinu mbalimbali tofauti za Kaizen. Ndiyo, nilifikiria hivyo pia. Nilishangazwa sana kuona hizi kampuni mbili kuweza kufikia lengo lao kwa kutumia na kuzingatia kwa umakini zana za msingi kama 5S na vielelezo au vionyeshi. Kwa mfano, katika kampuni ya magari ya Nisho, Sasambua katika zile mbinu za 5S, kawaida humaanisha kutenganisha vitu wanavyohitaji na wasivyohitaji, na kutupilia mbali vitu visivyo muhimu. Lakini pia kusasambua sio kwenye vitu tu, bali na kazi au ajira zisizo na msingi. Wafanyakazi hudhibiti upotevu wa rasilimali na kusanifisha kama sehemu ya kutekeleza hatua za 5S. Kwa kuongezea, Nakayashiki Sakan Kogyo sio tu walitazamia mchakato huo pekee, lakini pia wametumia mbinu ya kuendeleza rasilimali watu development kwa kuwa na awamu kutoka kwenye wazo la kuona paka kufahamu. Hata hivyo, umejisikiaje kwenye mtazamo wa mabadiliko ya kidigitali uitwao DX? Nimehisi uongozi wa kampuni zote mbili ulihamasika kutumia ujuzi na nyenzo za tehama. Kampuni zote mbili zimefanikisha DX kwa kutumia mfumo wazi wa nyenzo za tehama na bidhaa za kibiashara pamoja na kutengeneza suluhisho zao wenyewe badala ya kusanikisha mifumo yenye gharama za juu. Sivyo? Nahisi kuwa hili ni la tofauti kidogo na mwenendo wa sasa wa mtandao wa vitu na akili bandia kwenye mifumo ya tehama. Hapo sawa. Jambo la msingi ni kwamba tehama ni zana inayotumika sambamba na falsafa ya Kaizen. Moja ya vitu niliweza kutambua vinafanana kama nguvu ya kampuni ni kwamba mkurugenzi mtendaji ana ujuzi wa hali ya juu wa tehama na anautumia kutafutia fursa kwenye mazingira ya nje kama majumuisho ya mazingira ya tehama na uwezeshaji wa upatikanaji wa huduma za mifumo ya mtandao isiyokuwa ya malipo. Jambo jingine muhimu ni kwamba, kwa mfano, kabla ya kuanzishwa mfumo wa kupangilia ratiba mtandaoni kwa kampuni ya magari ya Nisho, wafanyakazi walifanya kazi za kudhibiti upotevu wa rasilimali na usanifishaji kwa 5S. Ndiyo sababu mfumo wa mtandaoni wa kupangilia ratiba ulifanikiwa kwa wepesi. Kwa upande mwingine, Nakayashiki Sakan Kogyo hutumia filamu kufundisha wafanyakazi.
Na ni muhimu kuwa wafanyakazi huhamasishwa kwa uchambuzi wa kikundi na majadiliano kupitia filamu chini ya usimamizi wa mkurugenzi mkuu. Hawahitaji kuwekeza kwenye suluhisho zenye gharama kubwa kama IoT au AI. Nahisi hii ni mbinu yenye ufanisi na isiyo na gharama kwa kampuni ndogo na za kati. Kwa kumalizia, ni hoja zipi za msingi za kujifunza kutoka kwenye mifano hii miwili? Sawa, angalia ukurasa huu. Tabia ya uongozi ni kuweka maono bayana, kuhusika na kujitoa kikamilifu. Hii ni mbinu ya kisayansi, shirikishi, endelevu na isiyo na gharama. Na hii michakato na mbinu ya uongozi hufanya matokeo sio tu kuongezeka kwa tija na ubora, lakini pia kwa ukuaji binafsi wa wafanyakazi. Hii ndio hadithi bora ya Kaizen. Naona mifano hii inaweza kutumiwa kama njia bora ya kampuni ndogo na za kati zenye rasilimali chache kujifunzia kufanyia kazi ili kufikia malengo ya kujenga uwezo kupitia Kaizen. Natumaini filamu hii itaisaidia kampuni za Kiafrika kusimamia biashara zao katika kipindi hiki kigumu kilichosababishwa na uviko 19. Asanteni sana kwa kuangalia filamu hii. Asante sana.